the Senate to do the introduction for colleagues. Colleagues from the Office of the Director of Public Prosecution. Kwa kusalia katika hali hiyo tutaucheza ili tutakapokuwa tunaelekea kwa utulivu. Nakada has 9 regional offices which include Nairobi. About Shisha, Mira, these are emerging drugs that are our county commissioners, our DCC, tuende kuita machifu wetu mkubaliane wapeane list yote. Ya ile watu wanauza bangi kwa sababu wanawajua. Wapeane listi ya ile wote wanapika pombe haramu. Wale wote wanatumia license establishment kuuza sumu, wapatie nyinyi hiyo listi. Wewe uita kamati yako ufanye kazi. Hiyo watu washikwe wapelekwe kotini. And I want to direct all officers involved in this crackdown not to use the excuse of this fight to harass, intimidate, extort money from legitimate traders and business people.